Karibu tena. It's Afande Nyaps. For today's lesson, tunataka kujifunza namna ya kupanda na kushuka kwa bass. From low to high. High note. Yeah, from low note to high note. On your keyboard, tuweke negative 2. Negative 2 kwa wenye tunacheza F sharp. Yeah, negative 2. So, hii bass, nataka kuwafunza ni bass ambao unaweza tumia kwa wimbo ama kucheza kwa praise and worship. Yeah. So, ile bass ukiwa unajifunza, kuna watu wanacheza yanga hapa tu peke yake. Unaona? Kuna watu wanacheza within here. So, kuna namna unaweza panda hii bass ufike mpaka huko. Ana usherimuke mpaka huko, unaona? So, wakati unacheza bass, mostly hii bass ukichesea hapa ni wakati sasa wimbo iko medium, itaenda climax, unaona? Wakati wimbo umesikia kama imeenda climax na hata unapanda to the high note, unaona? Ukipanda to the high note, unaenda high note, alafu unakuja na kushuka na kushuka mpaka umalize wapi? Hapo. So, ile namna ya kushuka unaweza shuka ukitembea juu ya keys kama hivi. Unaona? Nataka ukue attentive uone kitu tunacheza hapa. Unaona? Unaona? Unacheza. Unaweza kuwa unacheza hapa within hapo the mid medium. Ukipanda high note, alafu shuke tu to the low. Yeah? Sio kama umepata kitu hapo. Nilikuwa nacheza hapa, nikapanda hapa alafu nikashuka. I think kuna kitu merani. Haya, subscribe, share, alafu niachie comment hapo chini. Ukiona ijaingiana mzuri unaniambia narudia so that tunaenda kimoja. Thank you.